Maneno ya shangazi Tina yalinichanganya kabisa. Nilibaki nimepigwa na butwaa. Kabla sijasema lolote, kuna watu watatu ambao sikuwa na wafahamu. Walikuwa ni wanaume wawili na mwanamke mmoja. Walitokea ndani na kumzuia shangazi asiendelee kunishambulia. Kisha wakajitambulisha kwangu kuwa wao ni maafisa wa polisi na kuonyesha vitambulisho vyao kwangu. Polisi wa kwanza alisema, "Bila shaka wewe ni Sheriba Nkuza." Kabla sijatamka lolote, kuna mtu alidakia, "Ndio huyo mshenzi mkubwa shetani aliyetoa maisha ya mume wangu Bankuza." Ilikuwa ni sauti ya mama yangu aliyekuwa akija kwa kasi akitokea ndani, huku Sakina akijaribu kumzuia. "Mama, kelele mbwa wewe. Uliona kutembea na baba yako haitoshi, akahama na nyumba. Leo umeamua kuitoa roho yake kabisa ili niitwe mjane." Mama aliongea maneno mazito ambayo yaliuchoma moyo wangu. Sikuweza kufungua kinywa changu kuzungumza chochote. Nilibaki nikilia kwa huzuni na hasira. Polisi wa pili akasema, "Afande Salma, nifunge pingu ili liwaje." Alimuamuru yule polisi wa kike, naye alifanya kama alivyoambiwa. Kisha akampatia mkoba wangu Sakina, ambaye muda wote huo alikuwa akilia. Nilifikishwa kituo cha polisi moja kwa moja, nikapelekwa kwenye chumba cha adhabu. Wakaingia askari wawili wa kike waliovalia mavazi ya kipolisi. Wakao wakiniuliza ni kwa nini nilimuua baba. "Mimi sijui chochote jamani, wala sikuwa na taarifa za kufa kwa baba hadi jioni hii nilipofika nyumbani." Nilipojaribu kujitetea, polisi mmoja alinipiga ngumi ya uso hadi nikahisi kama taya zangu zimepasuka. Mwingine naye alichukua mkanda ambao ulikuwa maalum kwa ajili ya kupigia wahalifu na kuanza kunichapa nao mwilini. Nilipiga kelele za maumivu, lakini hakuna aliyejali. Sikuwa na uwezo kujitetea sababu nilifungwa miguu na mikono. Waliendelea kuniuliza kwa nini nimemuua baba, na nilivyozidi kukataa ndivyo nao walivyonizidishia kipigo. Ndiyo nimeua, ndiyo mimi nimemuua baba. Baada ya mateso makali, ilibidi nikubali. Asante kwa kusikiliza hadithi ya Siwezi Kuua. Hadithi hii imeandikwa na kusimuliwa na Nunuu Omar Mikenges na kuletwa kwako na Swahili Short Stories. Tafadhali subscribe kwenye YouTube channel hii ili usipitwe na sehemu ijayo.